E bwana nimekaa roho yangu inachonyota namna hii japokuwa naumwa lakini nikasema hii si nipite hivi hivi. E bwana my name is Nyao Classic na hizi ni stories za Nyao. Leo nilipata kupiga story na Mnyamwezi Kwisa kuhusiana na Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Tunaona kwamba Diamond Platnumz katoa ngoma fulani hivi ambayo kwa upande wangu mimi naona normal tu. Je, kwa upande wako sijui ikoje? Unachezaje ndo ngoma ambayo imekuwa released right now kupitia page ya Instagram ya Diamond Platnumz? Lakini watu unaonekana pale wametoa mpovu sana. E bwana Kwisa, mimi nataka nijue kwamba kati ya battle ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, je, unaona mshikaji anazingua au anafeli? Harmonize of course kaweza kupiga mwingi, ameimprove Diamond wrong, kawa prove wa Tanzania wengi wrong, hata wengine ambao walikuwa labda pengine wanamdoubt wanamshabikia. Mimi mwenyewe kuna kipindi nikasema huyu sijui, lakini kuna moyo wangu mwingine ukaambia huyu tusimchukulie poa. Unajua mtu akisheka nia kwamba sasa wewe sikiliza, mimi nachukua 50 zangu, chukua 50 zako. Ah, bwana Kwisa unachekesha sana. Tupia comment zako hapo chini alafu niambie, je, mshikaji kweli kazigua ukapatia? E bwana, my name is Nyao Classic, usisahau kunifollow Instagram na Facebook pia. Nyao Classic Instagram ni hivyo. Lakini YouTube natumia Nyao Classic TV, alafu unadodosha comment zako, usisahau pia kusubscribe. Sikiliza stories za Nyao.